Ichi, ichi tajengwa na uongozi una nguvu. Uongozi which is passionate, uongozi with vision, uongozi si wa kikabila, uongozi ambao utafanyia walio wengi kupata nafasi ya kupata kazi. Na mimi na waomba watu wa Kiserian, tarehe 17 ambayo ni Jumatatu, mumpigia huyu kijana pita mwanana kura. Manake hiyo miezi ini atakuwa mheshimiwa. Mimi nitaona ametekeleza wajibu wake. Na yeye bado ni kijana, sivyo? Tunaweza kamata masikio tukamwambia afanye ka? Manake chama ambao kitaunda serikali mwaka mwingine ni chama cha KNC. Ambaye alama yake ni funguo. Alama yake ni nini? Alama yake ni funguo. Na wale wanazunguka wakifikiria kwamba mwanene ni kijana, Kenya hii inastahili vijana kufanyia nchi kazi. Kenya hii inastahili uongozi una maono. Kenya hii inastahili people with a track record. Yes. This country requires leadership that is no longer about name and fame, but about leadership that will work for this country because it has energy. Inchi yetu inastahili watu ambao wataifanyia nini? Kazi. Watu ambao wanaelewa nini? Kazi. Na muweke wote kwa rati? Kazi. Muangalie nani amefanya kazi na nani hajafanya nini? Kazi. Na mukitaka vijana ambao wamefanya kazi, mwanene ni kijana ambaye amefanya nini? Kazi. Peter Kenneth ni kijana ambaye amefanya nini? Kazi. Na watu wawache uoga. Mambo bado. Mambo bado. Watu wawache nini? Uoga. Watu wawe na nidha? Nidha. Wakisikia mkutano ni ya KNC hapa Kiserian, waende yao ngong, sisi hatuendi huko. Lakini wajue sisi hatuogopi. Totirago agoa. Ati hatufanyi nini? Totirago agoa. Na mimi nawaambia mambo ba? Hata hiyo kiti ya urais tunangangania mwaka mwingine. Wale ambao hawatai kusikia hivyo wanakasirika, wanaongelesha uvumi huko nje. Ukweli ni kwamba tunakutana kwa de? Kwa debe. Manake hapo ndio nyinyi wa Kenya mtaamu? Nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Yeah. Na uongozi ambao Kenya inastahili. Leadership that Kenya deserves. One is leadership with a proven record. Where you can see a track record. Jiulize wale wengine wanakuja wamefanya nini? Wakija kwako wauliza wamefanya? Nini? Na kama hawana kitu wamefanya, waambie waende wapi? Yeah. Nyumbani. Kama hajafanya kitu, waambie waende wapi? Yeah. Wawachie watu wako tayari kufanya nini? Yeah. Manake lazima tufanye kazi wananchi, sivyo? Yeah. Na ndio nikasema, staki kuwe na shida leo hapa Kiserian. Nikasema sisi tujienjoy, wala wanapita, muenda pita, muachia njia afanye nini? Manake mnajua wengine ambao wanapita walikuwa harakati hapa Kajiado ya vita, sivyo? Na sisi hatutaki nini? Sisi tunataka nchi ambao iko na amani. Nchi ambao wa Kenya wanaishi pamoja. Nchi ambao tunapeana heshima.
Inchi ambao wakisikia kuna mkutano hapa ya Peter Kenneth, hakuna haja ya kujaribu kuja hapa, manake watu wako hapa na watu hawako Ngong.